kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Nguli wa muziki wa jazi nchini Kameruni, Manu Dibango, amefariki kutokana na coronavirus COVID-19 nchini Ufaransa. Mchapishaji wake amethibitisha kuwa alifariki katika hospitali moja nje kidogo ya mji wa Paris. Kifo chake kimeongeza idadi ya watu mashuhuri barani Afrika waliofariki kutokana na ugonjwa wa corona au hali ya afya ya awali ambayo ilizorotesha na maambukizi ya virusi vya corona. Dibango mwenye umri wa miaka 86 alikuwa mwimbaji na mtunzi mkubwa wa muziki, na kazi yake ilitambulika karibu kila pembe barani Afrika, Ulaya na kwingineko, haswa kutokana na umahiri wake wa kupuliza midomo ya bata. Mtindo wake wa muziki uliojumuisha jazi, faki na muziki wa Kameruni ulichangia kubuniwa kwa bendi kama vile Cool and the Gang miaka ya 70 hadi hip-hop miaka ya 90. Alizaliwa mwaka 1933 katika mji wa Dula. Alipenda sana kuenda kanisani ambako talanta yake ya muziki ilianzia. Baadaye alisomea somo la muziki, hatua ambayo ilimuimarisha uimbaji wake. Manu Dibango alipata umaarufu wake kutokana na kibao chake Su Makosa ambacho aliutoa kwa ushirikiano na wasanii wengine kama vile Habi Hankoki na Fela Kuti. Mwaka 2009 aliwashitaki waimbaji mashuhuri Michael Jackson na Rihanna kwa madai ya kutumia baadhi ya maneno ya utunzi wake katika nyimbo zao, kesi ambayo ilisuluhishwa nje ya mahakama. Watu wengine mashuhuri walifariki kutokana na sababu zinazohusiana na maambukizi ya coronavirus. Ni Alas Babeli, mwanamuziki wa DRC. Alhamisi iliyopita, mfalme wa miondoko ya sukusi Alas Babeli kutoka Kongo Brazaville alifariki dunia mjini Paris, Ufaransa, baada ya kuambukizwa na virusi vya corona. Taarifa za kifo chake zilitangazwa na binti yake Liza Moniti, ambaye pia ni mwanamuziki. Muziki wa Alas Mabere aliyefariki akiwa na umri wa miaka 67 ulipata maarufu mkubwa miaka ya 1990. Wakati wa kifo chake, msanii huyo alikuwa tayari anauguza uvimbe wa koo, hali ambayo ilimtatiza kwa takriban miaka 10. Hali hiyo ya udhaifu ya tangu zamani haikumruhusu kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Mabele, ambaye jina lake asili ni Aleni Miatisonana, alianzisha bendi ijulikanayo kama Loketo mnamo mwaka 1986, ambayo ilijipatia umaarufu Afrika nzima kutokana na muziki wake wa kuchangamsha maarufu kama sukus. Mwanamuziki huyo alihamia Ufaransa mwaka 1980. Mazungumzo na serikali ya Kongo bado yanaendelea ili mwanamuziki huyo arudishwe kuzikwa nyumbani, lakini kwa sasa mwili wake hauwezi kusafirishwa kurejea Kongo mpaka katazo la kusafiri liondolewe. Zololo Makamba, mwanahabari wa Zimbabwe. Jumatatu wiki iliyopita, Zimbabwe ilirekodi kifo cha kwanza kilichotokana na ugonjwa wa corona. Hii ni baada ya mwanahabari Zololo Makamba mwenye umri wa miaka 30 kufariki kutokana na coronavirus siku kadhaa baada ya kupatikana na maambukizi ya virusi hivyo hatari. Zimbabwe ilitangaza mpango wa kufunga mipaka ya nchi hiyo, lakini kama hatua ya kukabiliana na kusambaa kwa maambukizi ya corona, lakini nchi hiyo inakabiliwa na uhaba wa chakula. Hatua hiyo imezua hofu ya usalama wa chakula huku utekelezaji wake ukidumishwa. Rosemary Compaoré, makamu wa kwanza wa spika wa bunge la Burkina Faso. Mwishoni mwa wiki iliyopita, mamlaka nchini Burkina Faso ilitoa maelezo ya mgonjwa wa kwanza alifariki kutokana na ugonjwa wa corona COVID-19. Maafisa walisema mwathiriwa wa ugonjwa huo alikuwa ni mwanamke mwenye umri wa miaka 62 ambaye alikuwa anaugua maradhi ya kisukari kabla ya kupata maambukizi ya virusi vya corona. Chama cha Union for Progress and Change UPC kilisema marehemu alikuwa mbunge Rosemary Compaoré ambaye ni makamu wa kwanza wa spika wa bunge. Burkina Faso ilisema idadi ya walioambukizwa kufikia wakati huo ilikuwa ni 27. Ilikuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha alama ya kengele itakayotokea, kisha share ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku.